Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwasalimu wa Kristo wetu kwa jina la Yesu mkiwa manyumbani. Napenda nikukaribishe katika ibada hii fupi kwa ajili ya jina la Yesu. Basi tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, tumiguni pako tukinyenyekeza kipindi na wakati kama huu, tukushukuru sana kwa uwepo wako Mungu. Hata kama tuko mbali na majengo yetu ya kuabudia, lakini Bwana, hata katika manyumba yetu mfalme, Roho wako Mtakatifu anashuka na kutuhudumia, anashuka na kutubariki. Hata kipindi hiki Bwana tunaposhirikiana neno la Mungu, taomba mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, kaendelee kutukirimia kwa neema yako ya kimbinguni na kusaidia. Sema nasi, mtumie mimi kipindi hiki kwa ajili ya utukufu na ukuu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amin. Napenda tushirikiane katika neno la Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Na kwa sababu ya muda sitasoma vifungu vyote, lakini naomba ukiona tulia basi unaweza kusoma vifungu hivyo. Biblia inasema maneno haya: basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwanawe, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Na alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sasa napenda tuangalie kwa ufupi tu juu ya familia hii ya Abrahamu, Sarai pamoja na Hajiri. Tunaambia kwamba watu hawa waliishi kwa upendo mkubwa sana kiasi cha miaka 10. Hakukuwa na ugombano wa aina yote. Hakukuwa na chuki aina yote. Lakini watu hawa waliishi kwa amani na tena kwa upendo. Lakini kafika kipindi ambacho Sarai alipoona muda umeenda sana na miaka imesonga na hajabahatika kupata mtoto, basi akamsii sana mumewe kulingana na desturi na mila, ili aweze kumchukua mjakazi wake ambaye ni Hajiri kuwa mke wake, angalau aweze kumzalia mtoto. Na tunaambia na maandiko ya kwamba Abrahamu akasikia sauti ya mkewe na akamchukua Hajiri kuwa mke wake. Na tunaambia na maandiko ya kwamba walipokaa, basi Hajiri akajaliwa kuwa mjamzito, akapata mimba. Kukawa ndipo chanzo cha malumbano, kawa ndipo chanzo cha kutokuelewana. Maana alipopata mimba Hajiri, basi Sarai, kwa sababu alikuwa hana mtoto, Hajiri alianza kumuona huyu kuwa duni machoni pake. Na jambo hilo halikumpendeza Sarai, kwa sababu yeye ndiye aliyemchagua Hajiri kukaa na mume wake angalau aweze kumzalia mtoto. Lakini alipoona mambo haya, basi Sarai akaenda kwa mumewe na akamwambia yale ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Hajiri pamoja na Sarai. Sasa Abrahamu akamwambia mke wake Sarai kwamba kuna mila na desturi au kulingana na sheria, basi akamwambia hivi, mstari ule wa sita: naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtende lile jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Sasa alipofanyika hivyo, maandiko yanasema kwamba
Sarai akaanza kumtesa huyu Hajiri. Haijalishi ya kwamba Hajiri alikuwa mjamzito, lakini unakuta kwamba mateso yakaanza. Na Hajiri alikuwa na kipindi kizuri pengine cha kufanya uamuzi. Aidha akae nyumbani mwa Abraham, akubali na avumilie mateso. Lakini yeye alifanya uamuzi wa kuweza kuondoka. Akakimbia. Na akafanya uamuzi wa kukimbia kwenda jangwani. Na ndugu zangu na dada zangu, najua kwamba tunajua maisha ya mtu anapokaa jangwani ni maisha namna gani. Nakumbuka tena huyu mama ni mjamzito. Anaenda safari ya mbali. Tena mahali ambapo hapana chakula, mahali ambapo maisha ni ya taabu. Lakini alifanya uamuzi huo kwa sababu hakutaka kuvumilia yale mateso yaliyokuwa pale nyumbani kwa Sarai. Lakini lile ambalo linanipendeza, japo aliondoka machoni pa Ibrahimu na machoni pa Sarai, lakini Mungu alitembea na Sarai na Hajiri hata wakati ambapo yeye ako huko jangwani. Maana maandiko yanasema kwamba malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa. Japo ameondoka machoni pa wanadamu, lakini Mungu aliendelea kutembea pamoja na Hajiri. Na maandiko yanasema ya kwamba akamwona akiwa kando kando ya chemchemi ya maji. Sasa ndugu zangu, yalipotokea haya kwa Hajiri kukaa mbali, tena Mungu huyu ambaye alitamani sana maisha ya Hajiri yasipotee akiwa mama mjamzito, basi mstari ule wa 8 akamuuliza Hajiri, unatoka wapi na unaenda wapi? Swali hilo alilomuuliza, si kwamba Mungu hakujua maisha ya Hajiri, si kwamba Mungu hakujua mahali alipo, lakini Mungu anapouliza, hata ukiangalia maandiko yanaashiria ya kwamba Mungu anapouliza swali, ni kwamba anatamani ainue moyo wako, ainue maisha yako, ili ujihisi jinsi ulivyo na ujue hali ya kwako jinsi ulivyo. Ndiposa alimuuliza, Hajiri unatoka wapi? Hajiri unaenda wapi? Swali hilo Yesu aliuliza wengi. Hata wakati ambapo alikuta mtu ni mdhaifu, ni mgonjwa, miaka 38, alimkuta pale akamuuliza. Maana anasema ya kwamba alipomkuta alimuuliza, je, wewe umekaa hapa, wataka nikufanyie nini? Ni Mungu alimjua, ni Mungu alijua kwamba mtu huyu amekaa muda huo. Lakini bado anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Alipokutana na kipofu pia alimuuliza, anajua huyu ni kipofu. Lakini akamuuliza, je, wataka kuona? Je, wataka nikusaidie? Mungu ambaye anatamani ili tuweze kujijua hali zetu na tuweze kumshughulisha. Ndiposa akauliza, unatoka wapi nawe unaenda wapi? Sisi wa Kristo tunajua ya kwamba ni muda mrefu ambayo hatujaingia katika jengo la kanisa, tunasali nyumbani. Lazima tujiulize, sasa tunatoka wapi na tunaenda wapi? Maana mtu asipojihoji vizuri huenda akakosa kuwajibika kama inavyopaswa. Na huyu Hajiri, maandiko yanatuambia hivi, fungu lile la 9. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako Sarai, unyenyekee chini ya mkono wake. Ndugu zangu, hii si habari nzuri. Si habari nzuri kwa Hajiri. Unajua maisha tulio nayo wakati mwingine huwa na habari nzuri na wakati mwingine huwa na habari mbaya. Kwa hivyo kwa Hajiri hii haiko habari njema. Haiko habari nzuri ya kujua ametoka mahali ambapo ni pa shida, ameteswa. Lakini Mungu anamwambia Hajiri, rudi kwa Sarai ili ujinyenyekeze chini ya mikono yake. Hilo halikuwa la kufurahisha sana. Lakini madamu Hajiri, Mungu alikuwa ameshamuona, ameshammulika. Hajiri alisikia sauti hiyo ya Mungu.
ya kurudi, japo ni magumu, japo ni mazito, lakini anaambia kwamba rudi ukanyenyekee. Ndugu zangu, wakati mwingine habari kama hizo si habari nzuri, si habari za kupendeza, lakini kwa sababu pale ndipo Hajiri aliambia kwamba kutatokea baraka zako, japo ni pagumu, japo ni pazito, japo kuna mateso, japo kuna mambo ambayo hasia kutia moyo, lakini anaambia kwamba hapo Hajiri ndipo palipo na baraka zako. Huyo mama Sarai aliyekutesa ndio Abrahamu, pengine hakuwa na hisia nzuri kwako, lakini tena hapo hapo ndipo kutakuwa na chanzo cha baraka zako. Ndugu zangu, huenda ikawa kuna mambo ambayo yametusababisha tukapata mateso, tukaenda mbali, lakini tazama, tunaambia kwamba lazima, hatuna budi kurudi. Kurudi tukanyenyekee. Maana hata ndoa wakati mwingine pengine huenda zikawa na malumbano mengine. Lakini Bwana anasema kuna wengine wamekuwa na malumbano, wametoroka. Wametoroka waume zao, waume wametoroka wake zao. Hata kipindi hiki cha ugonjwa huu, kuna watu ambao wametatizika katika ndoa. Lakini Bwana anasema kwamba rudi ukajinyenyekeze. Ndugu zangu, baraka ni kurudi na kunyenyekea. Haijalishi ya kwamba kuna wengine ambao pengine tumekosana na wao, hatuli na wao, hatunyi na wao, lakini kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu wetu, uhusiano wetu na jamii, basi Bwana anatuambia hatuna budi kurudi na kujinyenyekeza. Maana mwanadamu anapojinyenyekeza, basi Biblia inasema kwamba hapo ndipo palipo na baraka. Haijalishi wengine pengine wametoroka kwa sababu ya kutolipa rent, wengine wamefanya makosa fulani, wamekimbia, wengine hata anakimbia taifa, anakimbia, anasikia. Wengine hata tunaambia kwamba wakati wa Mkenya, wakati wa nini, wengine walitoroka wakaenda Sweden, wakaenda wapi, wakaenda nchi zingine, wakaondoka Kenya kwa sababu ya mateso, kwa sababu walijua ya kwamba pengine waliyafanya wanaweza kupata kichapo kibaya, wakatoroka. Hilo silo suluhisho. Suluhisho ni kurudi na kunyenyekea. Na ndiposa Biblia inatuambia katika Petro mlango ule wa 5 mstari wa 6 na 7 unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ndugu zangu, ni kurudi na kunyenyekea. Kurudi, huyo aliambiwa rudi ukanyenyekee kwa Sarai, maana hapo ndipo kuna baraka, hapo ndipo kuna tumaini. Nasi Bwana anatuambia turudi tukanyenyekee mikononi mwa Mungu. Ndugu zangu, kama wa Kenya, kama taifa, kama ulimwengu, janga hili Bwana anatamani turudi tunyenyekee kwa Mungu, na tujiulize, Mungu, ni lipi hatujalifanya au ni lipi ambalo tumelifanya pengine linasababisha tufike mahali tulipofika, majanga hili ambalo linaumiza. Lakini udawa si kutoroka, dawa si kukimbia. Maana hata wengine waliambia kwamba wanapopatikana na ugonjwa wanakimbia, lakini tuliambia wengine Mombasa, wengine Nairobi walikimbia, lakini hatima yao haikuwa nzuri. Maana walipokimbia wakiwa wameadhirika ama wakiwa na virusi, walienda wakafariki. Kama wangalikubali kukubali kunyenyekea na kwenda kuwekwa hospitalini ama kwenda kuwekwa mahali ili wahudumiwe, wangalipata uponyaji. Sasa uponyaji wetu, ndugu zangu wa kiroho, uponyaji wa maisha yetu, Bwana anasema ya kwamba lazima tukubali kurudi. Na tutakaporudi, basi hapo ndipo tutapata mafanikio. Na habari njema kwa huyu Hajiri ni kwamba alipoambiwa rudi, yalikuwa magumu kwake. Lakini furaha ni kwamba aliambiwa rudi, na hapo ndipo utapata baraka. Na akaambiwa mtoto wako atabarikiwa. Na akaambiwa si mtoto tu, hata wewe na kizazi chako kitabarikiwa. Hilo nataka niseme ya kwamba, nadhani ya kwamba lilimtia moyo sana Hajiri kuona, ndio nimetoroka, nimekimbia, nimeteswa, lakini kwa sababu kuna tumaini la baraka,
Kuna tumaini la kuendelea kubarikiwa. Basi Sarai, Hajiri akakubali kurudi kwa Sarai. Na baadaye kisoma maandiko unakuta kwamba kweli Hajiri alipata baraka, Mungu akambariki, na ndipo kizazi hicho cha Hajiri kiko mpaka leo. Unasikia duniani bado kiko kinaendelea na Mungu anaendelea kukibariki kwa sababu ya kurudi pasipo kuangalia yale ambayo, na unajua sisi wanadamu wakati mwingine huwa tunaangalia yale tuliofanywa mabaya. Hatui tayari ama rahisi kusamehe. Lakini ndipo Bwana anasema rudini mkanyenyekee. Takaporudi kwa Bwana na kunyenyekea, Mungu atatupa roho ya msamaha, Mungu atatupa roho ya utulivu, Mungu atatupa roho ya kukubali hata kuendelea kutafuta uhusiano mwema na Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, tukiwa manyumbani mwetu, nataka niwatie moyo ya kwamba Bwana angaliko katika kiti cha enzi. Haijalishi ya kwamba tuko mbali hivyo, lakini Bwana anasema tutakaporudi na kunyenyekea na kuomba na kutubu, najua kwamba Bwana atatoa njia. Hata ugonjwa huu utafika kipindi cha japo World Health Organization wengine wameanza kutabiri kusema kwamba huu ugonjwa umekuja na kukaa, hautaondoka kwa mwanadamu, utaishi kama vile ukimwi ulivyo. Lakini najua kwamba haya ni ya mwanadamu, hizo ni ripoti zao. Lakini ripoti za Mungu anasema tutakaponyenyekea miguuni pa Bwana, tutakaponyenyekea kwa Mungu, Mungu atasikia kilio chetu, Mungu atasikia maombi yetu, na tutarudi makanisani mwetu, tutarudi msikitini mwetu, tutarudi kwa biashara zetu, tutarudi kwa shughuli zetu zote, na Mungu wa mbinguni awabariki akawainue unaposikia ujumbe huu. Na lile ambalo nataka kutia moyo nalo ni kwamba hebu nyenyekea, na utakaponyenyekea mikononi mwa Mungu, Mungu atakubeba, Mungu atakusaidia, Mungu atakufanya ule, Mungu atakufanya unywe, hata kama huna kazi, hata kama pengine mambo yamekuwa magumu, lakini utakaponyenyekea, Mungu atatoa njia yako ya kuishi. Hata kama baadaye kazi haitakuwepo, lakini Mungu atatoa njia. Kama alivyofanya kwa Hajiri, akambariki, akamuona, pia atakuona, atatuona na atatubariki. Mungu wa mbinguni awabariki na utie nguvu mahali mlipo, na tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho umetupatia. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako hilo. Tuombe kwamba Bwana aliye faraja kwetu, lituongoze, litusaidie. Maana Bwana unatamani tujiulize tunatoka wapi na tunaenda wapi, hasa majira haya yaliyo magumu. Lakini Bwana asante, maana umetuambia tutakaporudi na kunyenyekea miguuni pako na mikononi mwako, Bwana utatoa njia, Bwana utatusaidia, Bwana utatuponya roho, Bwana utatuponya mili, Bwana utatupa chakula, Bwana utatupa usingizi, Bwana utainua watoto wetu, Bwana utafungua hata na mashule, Bwana utafungua hata na makoleji, Bwana utaimarisha hata na uchumi wa nchi, Bwana utaimarisha hata na uchumi wa kila mmoja, Bwana utaimarisha hata na biashara, na kila mmoja Bwana ataendelea kuinuliwa tutakaponyenyekeza mikononi mwako. Maana wewe ni muumbaji wetu na ni Mungu wetu. Tusaidie na utubariki kwa rehema zako. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumuinue, tumwambie tuakuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo wa St. Peter's Family, napenda kuchukua nafasi hii kuendelea kuwashukuru kama kanisa letu. Japokuwa hali ni ngumu, lakini kila mmoja ameendelea kujikaza, ameendelea kupokea matoleo yenu kwa njia mbalimbali. Nashukuru Mungu kwa hayo. Nataka kusema kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi. Tuendelee kutimiza ahadi zetu ambazo, nadhiri zetu ambazo tulitoa mbele za Mungu. Mungu ataendelea kutubariki. Vile vile napenda kushukuru kwa watu ambao wametoa vyakula. Bila shaka wengine wamefikiwa, na hatuwezi kufikia wote, lakini nataraji wale ambao mmepata, naendelea kushukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya msaada hiyo. Nambari yetu
ile ile 7 6 6 7 2 9 tuma kile Mungu amekubariki nacho kwa mtindo wetu wa kawaida ambao tunaendelea kwa kuwa nao na Mungu atawabariki. Basi wacha niombe kwa ajili ya matoleo yenu. Mungu wetu tena Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kukushukuru japo mambo ni mazito, lakini Bwana umesema nyumba yako isikose chakula. Asante kwa ajili ya watoto wako wameendelea Bwana kujikakamua na hata Bwana kuhakikisha kwamba watumishi wa Mungu na nyumba yako Bwana haikai ukiwa. Asante kwa ajili ya matoleo hata ya Jumapili na siku hii ya leo, utaendelea kuyabariki